cha shilingi bilioni 24,589,751,753. Hayo ndiyo yalikuwa mapato na matumizi ya Simba Sports Club kwa msimu wa mwaka 2024-2025. Asante sana kwa uwasilishaji. Naamini hakuna mwenye hoja. Pale mwisho katika ajenda hii ya mapato na matumizi, katiba yetu inatutaka tuletewe ripoti ya mapato na matumizi yaliyokaguliwa na chombo cha ukaguzi kutoka nje ya Simba. Lakini kila mwaka toka Mangungu umeingia madarakani, anakuja mhasibu kutusomea ripoti ya mapato na matumizi badala ya chombo kutoka nje ambacho cha ukaguzi ambacho kinatakiwa tukipitisha sisi wanachama. Lakini hujawahi kwanza kutuletea hicho chombo na hatujawahi kuletewa ripoti ya matumizi ambayo yamekaguliwa. Sasa kwa uvunjifu wa katiba ambao mimi nimewashtaki baraza la michezo, nimewashtaki BMT, na hapo kuna mwakilishi wa BMT katika hili, naomba ulizingatie. Kuna naibu waziri wa michezo, naomba ulizingatie swala hili. Sasa swali kwako mwenyekiti wa Simba Sports Club Bwana Mangungu pamoja na wajumbe wote hapo mbele, je, mnatosha kuendelea kuiongoza Simba kwa ukaidi kama huu? asante sana. Nakushukuru kwa maelezo yako. Tatizo ulilonalo wewe ni Mangungu, lakini ripoti hii ni ya board ambayo ina mwenyekiti wake wa bodi. Kwa hiyo kwa kuwa tatizo na Mangungu, tutakutana kwenye uchaguzi. Asante, tunawashukuru kwa hoja hiyo. Msemaji aliyepita amenitaja mimi moja kwa moja, lakini maamuzi yanayohusu upitishwaji wa hesabu za fedha hayako kwa mwenyekiti wa klabu peke yake, ni bodi ya wakurugenzi na bodi na mwenyekiti wake. Haya, tuendelee. Mtu wa fedha. Asante mwenyekiti, lakini kwa hoja yako naomba nikukumbushe kwamba kwenye kikao cha bodi kilichopita kilimteua auditor ambaye ni independent auditor, kilimteua na kuweza kuanza kazi, lakini katikati ya kazi yule auditor akawa amejitoa. Kwa hiyo na sasa hivi tuko kwenye kuanzisha hesabu, hatuwezi kuacha kuwapa hesabu kwa sababu auditor amejitoa. Lakini kwenye kikao kijacho